personally, okay, sasa kaa wewe una feel aje about nini, love your God? If you start, una feel aje about love your God? Okay, that's something you can't explain directly. Wewe una feel aje? Who is explain? Okay, it needs wewe una feel aje? Wewe, wewe una feel aje ukiulizwa? Awesome, like super super awesome. Awesome. Yeah, you feel like sasa mimi ndakwalaika like it does. Hey. Come through my papers in a dispass. Oh, take it easy. Tunafanya lil wina wache wizi. Tuna attract kama magnet. Bullseye, sisi ndio target. Sana God, asha nipa mileage. Kubaslide, itakuwa challenge. Una boss, I thought you knew song. Kachi ni mindo teacher wangoso. Baby like a touch. Hey. Jia divei na serum ram amoneresa sile ya panya sikimbizani na hudrats siko peso tasma mita amenitieko ask my ninja nshafamika buzz na misa love yake usani maskanisa wanasema tumefiat kukusif cheki hata hii wataria tubunifu na kwa mawimbi nipe kama tulivu content heavyweight my own behalf jujitsu. Goosebumps, hey, check it, hey, Goosebumps, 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 Goosebumps.